na viongozi ambao wamehudhuria kongamano hilo. Bado tukisalia kwenye swala hilo la ugatuzi, miaka 10 baada ya ugatuzi kung'oa nanga na nyingi za kaunti zinajivunia mafanikio katika nyanja tofauti. Katika kaunti ya Kakamega, wakazi wanasema miundo msingi ndio matunda makuu zaidi ya ugatuzi. Alan Ochanda yuko katika kaunti ya Kakamega na sasa tunaungana naye moja kwa moja ambapo anatarajia kuzungumza na wakazi. Ochanda, iwapo unadipata, wananchi wanasema nini? Ni mungu mmoja baada ya meli MV Ugatuzi kuweza kung'oa nanga mwaka 2013 kufikia sasa mwaka 2023 na kaunti zote 47 nchini zimekuwa zikiweza kushuhudia mabadiliko hasa katika sekta na sekta ambazo ziliweza kugatuliwa kutoka serikali kuu. Na hapa katika kaunti ya Kakamega haijaweza kusazwa nyuma, ila pengine ukitazama ni kwamba pengine huenda yale maendeleo hayafanani, hayatoshani, kwa sababu hata ukiangalia vidole hivi katika kiganja hiki vidole havitoshani, ila tu barabara yenyewe ukitazama kwamba pengine mgao wa serikali, mgao wa fedha umekuwa pengine ukizingatia idadi ya watu katika kaunti hizo kwa sana. Ila pia ukitazama kuna kaunti ambazo zimekuwa zikishuhudia maendeleo kwa kasi, kuna zile ambazo zimekuwa zikiendeleza ama zikishuhudia maendeleo kwa njia ya kujikokota, na mengi yamekuwa yakiweza pengine kuweza hilo likilaumiwa kwa pengine lezogo la ufisadi katika baadhi ya kaunti hizo ambazo pengine ugatuzi ama maendeleo ya ugatuzi yaliweza kuchelewesha ama kuendelezwa kwa njia ya kujikokota. Lakini hapa katika kaunti ya Kakamega tumezungumza na wakazi hapa na pia tutaweza kuzungumza nao moja kwa moja hapa mubashara. Unasonga hapo, unatueleza jina lako, alafu tueleze pengine kufikia sasa ugatuzi mwongo mmoja baadaye, nyinyi kama wakazi wa Kakamega matunda ni yapi? Kwa majina naitwa Msungu Ngaira, ni kwa mkaaji wa Kakamega. Nasema kwamba katika mwongo mmoja wa hii serikali ya ugatuzi tulivyoanza, ilianza na kasi. Watu waliona kuna mambo ambayo yanafanyika, kama ni mabarabara yanafunguliwa, kama ni upande wa afya zahanati zinajengwa, mahabara zinajengwa, vyumba vya maternity vinajengwa, na katika shule za chekechea tukaona shule mingi zikiwekewa ECD, walimu wa ECD pia wakiajiriwa. But wa muda si muda tumeanza kuona pia mambo yameanza kuchechemea. Ile kasi ambayo tulikuwa nayo hapo mwanzoni imepotea. Paka sasa watu wanajiuliza shida iko wapi. Nasi tunaposikia kwa magazeti, kwa runinga kwamba pesa zinatolewa, but huduma na maendeleo saizi ni kama imekwama, haiendelei vile ilikuwa ikianza mwanzoni. Sasa tunashindwa shida iko wapi. Tunataka tuelezwe na wale ambao wamechukua usukani saizi kwamba nini kinachofanyika, kwa sababu tukienda katika hospitali tunapata huduma ipatiwi kama ilivyokuwa kule mwanzo. Ukienda katika mabarabara, nyasi zimeanza kumea, zile zilikuwa zinafunguliwa zifunguliwi vile kwa hapo awali. Sasa tunashangaa shida iko wapi. Na pengine nikikuuliza, tukitizama pengine ule wajibu ama pengine zile huduma zilizoweza kugatuliwa kama vile kilimo, yale masomo ama idara ya masomo hasa kitengo cha chekechea yani ECD, na pia vile taasisi za masomo ya anuai yani TVET, na pia ukitizama ama vocational training centers, na pia kuna ile idara ya afya kilimo, ukitizama pengine ni ipi ambayo imeweza kumguza mwananchi wa kawaida? Mimi nitasema kwangu binafsi, mali ambapo wameweza kufanya ni katika shule za chekechea. Kwa ECD at least ukienda kwa kila kijiji utapata shule moja ama nyingine, wamejenga shule, wamejenga madarasa na wamajiri walimu. But ikifika katika upande wa kilimo, ile extension officers sidhani kama wanafanya kazi nzuri. Kama ni wao ama ni chief officer ama ni minister, hajawekea mkazo, kwa sababu mambo ya ukulima wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, ukulima wa mahindi na hizi vyakula vingine, ukiangalia soko Kakamega County imerudi chini. Na sisi tulikuwa nataka ugatuzi inavyokatuliwa tuanze kuwa na production ikienda juu. Na pia tukienda katika health sector, hapo kwa county nafikiri ijafanya vizuri, services ziko
pua. Hata unapata madawa haiko, ukienda kupima unaambiwa anaenda mjini uende kwa private laboratories ndio upate huduma. Sasa mimi naona hapo inafaa wakaze kamba. Naarifiwa kwamba pengine mtandao wetu ama network imeweza kuleta shida, lakini wakati ambapo itakuwa ikiweza kutengenezwa